inakuwa ni mwezi mzima linazungumziwa hili na namna ambavyo dunia inaangalia jinsi ya kumnasua mwanaume na madhara ya afya ya akili. Sasa kuhusu hili tumsikilize hapa msemaji wa Hospitali ya Taifa ya Magonjwa ya Akili Mirembe, Christian Elias kutokea kule Dodoma, ambapo wiki ijayo tutakuwa huko kwenye kilele cha tuzo za Malkia Nguvu. Kwanza, hali ya uelewa kwa wanaume ikoje kuhusu shida hii ya afya ya akili? Wanaelewa vipi? Yes, kwa majina naitwa Christian Elias, ni mkuu wa kitengo cha habari, mawasiliano na mahusiano ya umma kutoka Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Hali ya uelewa wa wanaume kuhusu masuala ya afya ya akili kwanza ni mdogo sana. Wanaume wengi hawafahamu hali zao za afya ya akili kwa sababu kwanza tumejengewa resilience ama uwezo mkubwa sana wa kuvumilia maumivu. Kwa hiyo hali zao za afya ya akili kwanza hawazijali. Kwa hiyo wengi hawajui hali zao za afya ya akili. Tunafahamu kwamba ni mwezi wa uelewa wa afya ya akili kwa wanaume. Kwa hiyo tunasisitiza wanaume wote wahakikishe kwamba wanatafuta msaada pale ambapo wanapitia changamoto za afya ya akili. Jambo la pili, ni swala la wao kukubali kuwa wana viashiria vya yes. Wengi wao ukiwaambia kwamba wanapitia changamoto 1, 2, 3, pengine wanaweza wasikubali kwamba wanapitia hiyo changamoto. Kwa hiyo tunasisitiza wengi waweze tunawapatia wengi elimu ili waweze kujua umuhimu wa kupima afya zao za akili, lakini kuchukulia umuhimu masuala ya afya ya akili. Swala la ukiangalia hata kwenye hospital settings kwa maana ya wagonjwa waliolazwa, hii tunazungumzia wale ambao wamelazwa. Wengi ukiangalia wodi ambayo imejaa ni za wanaume. Kwa hiyo tuna assume kwamba wanaume wako wengi sana ambao wanapitia changamoto. Kwa nini? Kwa sababu kwanza mwanaume ndio anabeba majukumu mengi ya kifamilia. Kwa hiyo kifamilia, kijamii, yote yanamwangukia, yani yako mabegani kwa mwanaume. Kwa hiyo mwanaume tunaona wanapitia vitu vingi sana. Hivyo kuwa na changamoto za afya ya akili ni kitu ambacho kimeonekana sana. Tunafanyaje kuwanusuru? Yes, tunaendelea tu kutoa uelewa na elimu kwa jamii, kuhakikisha kwamba wanaelewa umuhimu wa kuwasaidia wanaume wasaidiwe pale ambapo wataonekana wana changamoto. Jambo ambalo limekuwa likionekana kwenye jamii kubwa ni kwamba mwanaume anapopitia changamoto anaambiwa tu, wewe ni mwanaume, jikaze, wakati kimsingi anatakiwa asaidiwe. Sikia unaambia wewe mwanaume bwana, jikaze. Ndivyo mtu anavyoendelea kuteketea. Lakini wapo kama mtaani idadi hii inaongezeka, na kama hivyo kwamba wanaume wenyewe hawakubali kama wana shida hii. Kuna namna mnatumia nguvu kuwakamata au kuna haja ya kufanya hivi? Jambo la mwisho ni hili la ni sawa sasa kuanza kampeni ya kuwakamata? Hapana, si vyema kuwakamata na hatushauri kuwakamata kwa nguvu. Tunashirikiana na jamii, tunashirikiana na familia zao, tunashirikiana nao kwenda kuwaleta kwenye msaada. So hatuwakamati kwa nguvu, hatuwakamati kwa kuwashinikiza, bali tunawashauri na kuwashawishi kwa kutumia uelewa wetu, taaluma tulionayo, lakini pia tunatumia maarifa ya kiustawi wa jamii, jinsi ya kuweza kushirikiana nao. Kwa hiyo tukiwa katika huu mwezi wa uelewa wa afya ya akili kwa wanaume, basi tunasisitiza wanaume mjitahidi kutafuta msaada pale ambapo unapitia mkazo ama changamoto yoyote ya afya ya akili. Tunasisitiza kwamba afya ya akili ni afya, jikubali, jijali. Afya ya akili ni afya, jikubali, jijali. Tunaelekea Dodoma kwenye tuzo za Malkia Nguvu. Inshallah
tutapata wasaa wa kuweza kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na hilo, kwa sababu ni swala la mwezi mzima huu. Miaka 25 ya Clouds. Chachandu ndani ya Leo Tena.